for a perfect woman. Usitafute mwanamke aliye sawa. Go for the one that yourself you should make. Enda kwa yule ambaye utamtengeneza mwenyewe. Go for the one that yourself you will form. Yule ambaye utamfanya mwenyewe. Go for the one that yourself you will teach. Yule ambaye mwenyewe utamfunza. If you are looking for a perfect woman. Kama unatafuta aliye kamilika. And if he doesn't come across. Na hakuji karibu na wewe. Don't fight for it. Usipigane. There is no perfect woman under the sun. Hakuna mwanamke aliyekamilika duniani. You will encounter them in heaven. Utakutana na wao binguni. And the day you start praying and fasting for a perfect woman, you are ready to die. Utakapoanza kuomba upate amekamilika unakufa. So God is saying you are praying for death. You Mungu encounter a proper woman here in heaven. Sasa hapa binguni ndio wamejaa. What we call perfection, kile unaita kukamilika, is not what God called perfection. Sio kile Bwana anaita kukamilika. What God called perfection, kile Bwana anaita kukamilika, is what man has not made. Ni kile mwanaume hajajenga. Is what is rejected by people. Kile kimekataliwa na watu. Is what crushed by people. Kile kimevunjwa na watu. That's why in the eyes of God, God called perfect. Katika macho ya Bwana akasema kimekamilika. When we were not loved, akati hatukupendwa, he loved us. Akatupenda. Can you love a woman who does not deserve your love? Unaweza ukapenda mwanamke ambaye hastahili? Can you love a woman whereby everybody is speaking evil? Upende mwanamke ambaye kila mtu anamuonea makosa? Can you love a woman who carry four children? Upende mwanamke ambaye amebeba watoto wanne mbele yako? But you have none. Lakini wewe hauna. But you want to settle with her. Lakini unataka ukae. How many can do that? Ni wangapi watafanya vile? Can you marry a man? Unaweza ukaoa mwanamume? Who right now is not working? He has no symbol even showing that this man will make it in life. There is not even a prophecy revealing that this man will reach somewhere. He has not even received one prophecy because even prophet passed him. Because there is no significant that this man will make it in life. There is no place. Hakuna mahali, hakuna ishara. And that person is coming to knock at the door. Mama, can you marry me? Anakuambia si mimi na wewe tuwe kitu. You want a Range Rover guy. You want a V8 guy. You confirm, God, you love me so much, I can see the power of my father working. But few people can see greatness in a man.